Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Kabla kumshirikisha tena mgeni wetu, tupokee simu kutoka kwa Onesmus Mwambua akiwa Kitui County. Hujambo? Jambo. Naam, na naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana. Sasa tunawasiliana. Naam. Swali langu ni hili. Naam. Naam. Asante. Nauliza kama tunaiki hizi mirengo ya wanasiasa iko na watu wao. Na kila mrengo wanaamini wakulini kwa viongozi wao. Nauliza mtaalamu wetu hizi sasa tunataka tuwe na uchaguzi wa uhuru na amani. Naam. Kuna uwezekano ulimi NASA wakiwa na kalenda yao, watangaze matangazo yao na yao alabu itaobotiana na ilete kuruko. Nijizikati na kuigia hii maneno ya NASA kuwa na hii kalenda yao. Asante sana Onesmus ukiwa pale Kitui, mtaalamu atakujibu swali hilo muda sio kwa mrefu. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Dennis Machanga akiwa Mombasa County. Hujambo? Dennis, hujambo? Jambo, salamu. Asante sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Swali lako au maoni yako ni epi? Maoni yangu epi. Kidogo Dennis, punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana. Nakupata. Naam? Nimesikia. Naingia kwa kusema ni vipi? Na usipopunguza sauti ya runinga hatutaweza kupatana kwa sababu kutakuwa na ule mtafaruku wa mawasiliano. Punguza sauti kisha unieleze. Hata mimi. Naam, tutakuwa tukiwasiliana naye Dennis tena muda sio kwa mrefu kwa sababu kuna ule wasiwasi ambao ameutangaza Onesmus kwamba iwapo wataruhusiwa kutangaza matokeo hayo huenda kukawa na shida. Je, kwanza kabisa tumekupata umesema Ghana mlikuwa mnakusanya matokeo vile ambavyo inaruhusiwa kikatiba. Lakini mlitangaza matokeo ama hamkutangaza? Hawezi tangaza matokeo kwa sababu kisheria hauna ile ruhusa ya kutangaza matokeo. Kisha unafaa kuelewa kwamba haya matokeo yanachangiwa na binadamu. Kwa hiyo kuna kitu tunaita kwa communication inaitwa human error ama clerical error. Na nitakupa mfano. Ukiwa katika polling station fulani kisha uambiwe mgombea wako amepata kura 4000. Ukiandika kwenye ile SMS uandike 1040. Alright? Sasa hapo utakuwa na 36000 tofauti. Kwa hiyo tali ya chama na ile tali ya tume ya uchaguzi itakuwa tofauti. Kwa hivyo nyinyi mlipokuwa mkipokea matokeo mlikuwa mnayafanyia nini? Unajua ukipokea matokeo yanapokea kwa sababu mbili. Number one, kujua kwamba chama chako kinaendeleaje. Okay? Na uwe na ile utafiti wako wa kujiwekea ili uweze kutengeneza mawaidha na decisions za hapo awali ukiwa na ile information ambayo inakufaa. Cha pili ni kuhakikisha kwamba ile zile kura ambazo umezipata zikitumwa katika center ile kubwa zaidi kama ile ya kitaifa. Unajua kwamba kama ni constituency fulani ilipata kura fulani, unapata njia ya kujikompea. Unaelewa? Si kwa sababu ya kujitangazia. Kwa sababu hizi vitu viwili ni vitofauti na Wakenya lazima waelewe hizi vitu mbili haziwezi andamana. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ukisema utakuwa na unajitangazia matokeo yako, utakuwa unatengeneza tashwishi katika mawazo ya Wakenya kwa sababu tutajuaje nani wa kuamini. Na ujue makosa haitatokea katika tu tali ya IBC. Makosa itotokea pia kwa tali yako wewe mwenyewe. Na ukiangalia lakini zile takwimu ambazo tumepokea kufikia sasa, unaona asilimia kubwa sana wanawaunga wale wana NASA. Unaona kufikia sasa 62% wanasema ni sawa wawe na kituo chao cha kuhesabu na kutangaza matokeo. Na kwa zile jumbe ambazo zinaingia wanasema ni kwa sababu wengi wao hawana imani na IBC. Mbona wasiamini waamini na IBC wasiamini NASA? Kwa sababu wengine pia wanasema hatuamini yeyote kati yao. Inakuaje? Ni muhimu tuelewe jambo fulani. Jopo la IBC lilichaguliwa katika maongezi kati ya vyama ambavyo viko katika uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo wale watu ambao wako huko walichaguliwa na NASA, na Jubilee, na Kenya, na hizi chama zote. Kwa hiyo lazima waheshimu their own decision. Uamuzi wao wenyewe lazima waheshimu. Bila kuheshimu hilo jopo, basi hakutakuwa na sheria katika uchaguzi ujao. Sababu tunafaa kuelewa mambo fulani. Hilo tume ndilo ambalo lita print ballot paper. Sindio? Wale ambao wanakaa kwenye polling station watachaguliwa na ile tume. Wale ambao wanahesabu hizo kura watachaguliwa na tume. Wale ambao wanasema results watachaguliwa na ile tume. Kwa hiyo ni gani utaamini, ni gani hautaamini? Kwa hiyo jambo ambalo mimi nasema ni hivi. Hamna shida ya kujihesabia kura. Katika kila mchezo, kila mtu anajihesabia kura, ushindi, kila mtu anajihesabia. Lakini yule ambaye anatangaza mshindi ni moja. Hata kwa boxing, wale judge ambao wanakaa pale chini ni watatu. Lakini ambaye anatangaza mshindi ni moja. Uelewa? Kwa hivyo hatuwezi kuwa na sauti mbili zikisema nani ameshinda na nani hajashinda. Kwa hivyo umesema, lakini tukimaliza sasa kwa maneno machache, itakuwaje? Kwa sababu NASA wao wamejitokeza waziwazi wakasema hatuamini hawa watu, hatuamini iwapo watatupatia kura za kweli, ndipo sasa sisi tunataka kujipanga. Onesmus ameuliza sisi kama wafuasi wao tufanye nini sasa? Kwa sababu iwapo kuna uwezekano kukazuka hatari, tufanye nini? Tunafaa kuelewa kitu moja. Kitu cha kwanza, kwa sababu wa utengamano na amani ya nchi, lazima tukubali IBC ifanye kazi yake jinsi ambavyo umepewa ruhusa katika constitution ya Kenya. Jambo la pili, lazima tuwe na imani katika jopo ambalo sisi wenyewe tumelichagua. Hatuwezi, listen, ni kama kuchagua mke afike nyumbani kisha useme si huyu niliyemchagua. Haiwezekani. Ukishafika kitandani na mke, ni mke wako, hamna mwingine. Kwa hivyo katika nafasi ambayo tuko na IBC moja, hatuwezi kuwa na IBC wawili. Kwa hivyo, lazima chama cha NASA kijue, ni vizuri kujiekea tali na results zako. Lakini usijiekea jukumu la kusema ni nani ameshinda ama ni nani hajashinda. Kwa hiyo utakuwa unaharibu sheria, na cha pili utakuwa unaharibu amani na nchi. Hiyo ndio ukweli wa maneno. Asante sana. Yes. Sina la ziada mwenyewe kwa sababu wewe ndiye mtaalamu, wewe ndiye umekuwepo kwenye mchezo huu, wewe ndiye umeshuhudia, umetueleza kilichofanyika kule Ghana, ulishuhudia mwenyewe kwa sababu Ghana imetumiwa kama mfano. Wakenya sasa ndio wajiamulie wenyewe. Asante sana kwa muda wako Mark Bichachi. Mtazamaji, Mark Bichachi ni mtaalamu wa teknolojia ambaye alikuwa mshauri wa mawasiliano na siasa wa rais wa sasa wa Ghana, Nana Akufo-Addo, wakati alipokuwa katika upande wa upinzani. Sasa tunajua ndiye rais wa Ghana. Shukrani sana kwa muda wako na shukrani sana pia kwa kutuazima sikio na macho tangu tulipoanza matangazo haya. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa za leo, tukielekezwa na Jared, wapiga picha wa NASA Sauti, mafundi wa mitambo, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Faith, nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Lakini usipitwe na makala yetu maalum Fukuto la Utangamano kwenye taarifa za KTN Leo unazoletewa hivi sasa na Ali Manzu. Usiende mbali.